Sat karibu. Asanteni sana, Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency the Deputy President, Rigathi Gachagua, viongozi wote, na sisi wote tulio hapa, Mrs. Nkai, Enter Sopa, Ejogo, Karam, Chamge, Gaine Moega, Nahede Shode, Assalamu Alaikum, Asanti sana, Your Excellency the President, kwa kufika huku kwetu Laikipia siku ya leo. Yangu ni machache sana, Your Excellency the President, na ya kwanza ni kukushukuru sana kama mama wa county wa Laikipia. Your Excellency, tulipochaguliwa, tulikuwa na shida mingi, juu tulikuwa tunaanza safari ya kwenda Nairobi bunge, unapigiwa simu, unaambiwa watu wetu wanapigwa, wanyama wao wanaibiwa, ama wanasumbuliwa. Tulikuwa tunarudi, tunakuja kuangalia watu wetu. Lakini security umetutengenezea, sasa tuko pahali, tunaweza sema tuko 70% na watu wetu wanaweza kukaa na amani na kuweza kujiendeleza. Ya pili, Your Excellency the President, nataka kukushukuru. Nilipoingia kwa bunge, ulinipatia nafasi ni hudumu katika committee ya housing, public works na urban planning. Nilipoingia kwa hiyo committee, Your Excellency, uliniambia nikumbuke huko umenituma nihudumie watu wa Laikipia. Your Excellency the President, nataka kukushukuru. Juu siku ya leo nikisimama hapa, nyumba na nyuki zinajengwa, zile za nyahururu zinafanyiwa design, huku Rumuruti tutapata nyumba, kule Posta nyumba zitajengwa, kule Lamuria nyumba zitajengwa, na hiyo ni kazi ambayo itaenda kwa vijana wetu ili waweze kujiendeleza. Upande wa soko, Your Excellency the President, na tafadhali usinitoe kwa hiyo committee uone nimechukua vitu mingi sana. Upande wa soko, soko yetu ya Nanyuki inaanza kujengwa. Huku Nyahururu inaanza kujengwa. Kule Weomererie inaanza kujengwa. Huku Rumuruti itajengwa. Marmanet tunajengewa soko. Na pale Posta pia na Ilpolei tutapata soko zikijengwa. Hiyo, Your Excellency, nataka kukuambia asanti, asanti sana juu watu wetu watapata kazi na wataweza kujiendeleza. Your Excellency the President, nataka kushukuru. Juu tulikuwa tunapigiwa simu na watu wetu wakisumbuliwa na ndovu, watoto wakishindwa kwenda kwa shule, lakini leo hii umetufungulia, umeanza kazi ya ile fence kujengwa, na watu wetu watakuwa na usalama na chakula watakuza bila shida yoyote. Hiyo tunasema asanti sana, Your Excellency. Your Excellency the President, ukiangalia huku unaona watu wengi sana wako na ushanga. Mimi nataka kukushukuru. Juu nilipoingia kwa bunge, nilipata Laikipia county, haikuwa imeangaliwa kama zile county ambazo ziko na ushanga. Nilipo kuambia, ulisema mara moja, Laikipia iongezwe katika county za ushanga, na leo hii wamama wetu wameanza kufunzwa, na tutaendeleza hiyo biashara mpaka watu wetu wapate kusaidika. Hiyo pia, Your Excellency, nasema asanti, asanti, asanti sana. Your Excellency, pia ni kushukuru, uliandika watoto wetu. Uliandika PS Sylvia na pia PS Mariru. Your Excellency, najua hii kazi ya leo inakuhakikishia watu wa Laikipia wanajua kufanya kazi. Your Excellency, tunakushukuru kwa kupatia watoto wetu kazi, lakini tunakuomba pia tuko na wengine hawana kazi. Tutakusukumia pia hao wapatie kazi na Laikipia haiwezi kukuangusha. Your Excellency, nimalizie kwa kusema sasa mimi ndio chairperson ya women reps wote wa nchi mzima. Nianze kwa kukushukuru. Asanteni sana. Nianza kwa kushukuru juu tulipochaguliwa tulikuja kwako tukakwambia utuongeze pesa. Mimi kama mama county wa Laikipia nilikuwa napata shilingi milioni 21 kwa mwaka mzima. Hiyo ni kusema constituency moja nilikuwa napata milioni 7. Saa hii umetuongeza, saa hii napata milioni 9 kwa constituency. Hiyo ni kusema niko na 27 million kwa mwaka moja. Your Excellency, miaka inakimbia sana. Sasa mwaka ule mwingine ulikuwa umesema utatuongeza umefika. Tafadhali kumbuka women reps, utuongeze tena 1 billion ili tuweze kufikisha usaidizi kwa watu wetu waweze kujiendeleza kama wamama na waweze kukua. Ile ya mwisho, Your Excellency, nitauliza. Tuko na hii barabara yetu ya Nanyuki kukuja Rumuruti. Tunaomba tukinyenyekea. Ukianza ile Nanyuki Doldo, ushikanishe hii Nanyuki Rumuruti. Your Excellency, 2027, ata usikaribia hii county, juu kura zote tutakuwa tumeziweka tayari, na zitakuwa zako, juu utakuwa umeshikanisha county yetu kama kitu kimoja. Your Excellency, nikitoka hapa bila kutaja stadium,
nitakuwa nimekosea. Juu mimi ni mtu wa Arsenali na saa hii Arsenali tuko juu ya meza. Sasa tunataka pia sisi tupate wachezaji hodari huku Laikipia County, ukitutengenezea hii stadium ya Rumuruti pahali tuko, ututengenezea na nyuki kule, ututengenezea nyahururu, na hapo tutaweza kuendeleza vijana na watoto wetu kwa vipawa zao. Asanteni sana, Mungu awabariki na ninawapenda sana. Asanteni. Asanti, asanti. Sasa tukaribishe senator wetu Mheshimiwa John Kinyua. Karibu sana. Asanti sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, naibu wake Mheshimiwa Regadhi Gashagwa, na nyinyi wote watu wa Rumuruti, watu wa Laikipia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ya leo Mheshimiwa Rais nataka kukushukuru kwa sababu wewe umefanya mambo mengi. Umetuletea askari wa NPR ambao shida yetu ya usalama iliyokuwa kubwa hapa Laikipia, Mheshimiwa Rais tunaendelea kukomesha. Mheshimiwa Rais, kile ambacho tungependa kuomba ni askari wa NPR vile wanavyoenda kuongezewa, Mheshimiwa Rais, wawache kwenda kwa mashamba ya wazungu.